Baada ya kusema haya yote ambayo yanatugusa na tulikuwa nayo kwa miaka kadhaa, naomba kwa ruhusa yenu niseme jambo moja la mwisho muhimu kubwa na la msingi sana kwa mustakabali wa maisha yetu. Ili serikali iweze kujua kama dawa tunazoletewa kwenye zahanati hii zinakutosha au hazikutoshi, lazima serikali ijue idadi yetu, ijue hali zetu, na ijue madhambi, wako watu wengi wa aina gani na wa umri gani. Ili serikali iweze kupanga mipango vizuri ya kujua miaka mitano inayokuja tutakuwa na watoto wa darasa la kwanza watakaosajiliwa wangapi, lazima serikali ipate taarifa zetu vizuri. Taarifa hizi hazipatikani kwa njia yoyote isipokuwa njia moja tu ya kufanya zoezi muhimu la sensa ya watu na makazi. Tarehe 23 ya mwezi unaokuja, mwezi wa nane, kama nchi tumepanga na tumekubaliana kufanya zoezi la sensa ya watu na makazi. Ombi langu kwenu watu wa Mazamu, tarehe hiyo ikifika, muwe mmejiandaa kujitokeza na kutoa ushirikiano. Mizangu wa Gombero, jambo la mwisho, tarehe 23 ya mwezi unaokuja tunatarajia kuwa na zoezi la sensa kwenye nchi nzima. Zoezi la sensa ni zoezi muhimu kwa ajili ya kupata idadi na hali halisi ya watu, ili serikali iendelee kuweka mipango kujua kwamba Gombero tunahitaji kuwa na shule moja ya msingi au tuongeze ziwe mbili. Gombero tunahitaji zahanati yenye ukubwa na namna gani. Lazima serikali ijue tuna watu wangapi. Lazima serikali ijue hao watu tulionao hali zao zikoje, wanaojiweza wangapi, wanaohitaji kusaidiwa na serikali kama wazee na watoto ni wangapi, ambao ni wazima na wenye hali ya ulemavu ni wangapi. Takwimu hizo zote hauwezi kuzipata kama hujaamua kufanya zoezi la sensa. Sensa ya watu na makazi ndio zoezi pekee inatusaidia kupata takwimu ya watu. Ninawaomba sana wazangu wa Gombero, tarehe 23 mshiriki vizuri kwenye zoezi la sensa. Makarani wa sensa na maafisa mbalimbali wakipita kwenye maeneo yenu, msiache kuwapa ushirikiano. Wapeni ushirikiano wa kutosha, waongeni mkono, toeni taarifa zilizo sahihi kwenye yote wanayoyauliza. Tarehe 23 ya mwezi unaokuja wa nane ni siku ya sensa kwenye taifa letu. Ninaomba ndugu zangu wa Makoni, muwe tayari, mjiandae tarehe 23 ya mwezi wa nane kuweza kuhesabiwa. Wako watu, kuna wakati fulani walitudanganya tusitoe ushirikiano kwenye zoezi la sensa. Kuna baadhi yetu wakaanza kusema mpaka kuhesabiwa ni ukafiri, kuhesabiwa kufai, wanataka kufanya nini, na maneno mengine mengi ya upotoshaji. Mimi nawaomba msisikilize, naamini mwaka huu ambao hayatatokea. Zoezi hili ni muhimu sana. Hakuna ukafiri kwenye sensa, hakuna dhambi kwenye sensa, na hata dini zote zile za kweli zinazomcha Mwenyezi Mungu hazikatazi sensa. Wale wa Kristo mnajua, wakati Yesu Kristo anazaliwa, alizaliwa kwenye holi la ng'ombe, lakini alizaliwa kule kwa sababu wazazi wake walikuwa kwenye safari ya kwenda kwenye mji wa kwao waliozaliwa kwenda kuhesabiwa. Kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? Kweli. Wapi kwenye Kristo panakataza sensa? Lakini na Waislamu nyinyi mnajua, kwenye hadithi zetu kwa Waislamu huko zipo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiondoka kwenye ardhi ya dunia aliacha mahalifa wake wanne. Halifa wa kwanza alikuwa anaitwa Ali, mwingine anaitwa Uthmani, mwingine anaitwa Abubakari, mwingine anaitwa Omari. Yule halifa Omari alipoona kuna malalamiko juu ya huduma haswa kwa watoto, kwenye hadithi za Uislamu alifanya zoezi la kuhesabu watoto, kujua kuna watoto wangapi, wazee wangapi na wajane wangapi, ili iwe rahisi kuweza kutafuta namna nzuri ya kuweza kuwahudumia na kuwapa mahitaji yao. Sasa hiyo dini itakayokataza sensa, tutaishangaa ni dini ya nani, inamcha nani, inamwabudu nani? Lakini dini zote za Mwenyezi Mungu hazina shida na sensa. Sensa ni muhimu kwenye dini zetu, kwenye imani zetu, lakini sensa ni muhimu kwenye uchumi na mipango na maendeleo ya nchi yetu.